Ni kwa sababu ya sote tunataka kuweza kuwa na sherehe ya kufana. Ambao kila mmoja ataweza kukaa chini na kwa yetu, lakini wameweza kupata nafasi ya kutuita hapa kwa pamoja, wakiongozi pamoja na ile ya national ama serikali ya kitaifa. Niombe praise and worship, tafadhali. Ya msalaba mwekundu pamoja na maafisa wetu wa usalama na wale wa county, tafadhali wapo wewe hujavalia hivyo, na kuomba uweze kuchukua nafasi kwenye hema hili, uweze kuchukua nafasi yako, viti vimejaa. Tangazo ambayo ni sawa, lakini naomba tutuweze kutumia bali tumefika hapa leo kufariji jamii kama kanisa na serikali. Basi asante, tuende mbele ya Mungu kwa maombi. Baba Mwenyezi Mungu, Muumba wa mbingu na nchi, Yesu nasimama. Yeah.